ga iharo ni ati timu ya junior starlets ni tanyita ugatha kana timu ya Ethiopia tariki 19 ni muthenya wa kiumia mweri ni uyu kuri kiharo ni kia Ulinzi Complex aregaragano ya gwetha mweke wa gugatha ka ngucanio cia gikombe gia thi kia airitu a ukuru athi wa ukuru wa miaka 17 marikito wa mohoro munano wa makomi ni arahungura iharo ni itiganite na gatuhariria tafarira ici Tempo di sporti benvenuti a tutti. Mugwemi wa timu ya Flori ya mufira wa magoro ya iretu matakiriti meka kwa mina mugoja Marion Serenge. Yoreti ya mashabiki uke yumiri ya najirane na ya kiharuni kia Ulinzi Complex mwodi wa kiumia. Hedi ya betika ya waya mkodo wa kiharuni na Flori wa Ethiopia. Gushaneno ya goshari ya tikiti wa wadha ka gushano sheko begi ya dhikia mwaka oyo wa girigire mero gori na inya. Junior Starlets mama niria duro ya kafatia gifugo na Flori wa Ethiopia. Thino wa mkodo wa bere kiharuni kia Abebe Bikira mwushia mneno wa Addis Ababa. Nyaririshi ishe nyafora mildred cheche. Siratafani ya mehariri ya maoki harinigia kasarani mwushia mwane na wanairofi. Tunawakaribisha kwetu wakuje. Tutakuwa kwa mchanga yetu haitakuwa tough. Tutajaribu yetu. Kwa mafans wetu tunaweza wambia mkuje mtu cheer up. Tutawaangusha. We can defeat them. When we implement whatever the coaches are telling us, since we have played with them and we know their tactics and we know how they play, so it won't be that difficult. Kogina kuwa mtogori wa Florida getari William Ruto ya kirete muko wa Florida wa Kenya na utafunia madhoko ma kima Florida tuzawagua utafunia madhoko ma ISF World School Cross Country mwadhi wa kiumi ya kiharu ni kia Gong Race Coast County ni Nairobi. President Ruto aritia uhedi na otimi ya Florida ikiriru kia federa tuzawagua kure kia marega shobire kama dhako maya nilikuwa nimeset maini yangu tangu nishinde kule Nakuru. Kwa nimeset maini yangu lazima nibebe hiki. Shukuru tena athletes wangu wa camp Lemotit kwa sababu ananipeanga advice hili ni win race. Alikuwa ananiongelesha sana, ananiambia hiyo race ni yako. Nataka kufunja record ya Faith Kipyegon ya 15 na pia nakuja 15. Welcome to Nairobi. My very best wishes to all those who have won the races. Congratulations to those who have won. Congratulations to those who participated. If you didn't participate, those who won could not have won. So congratulations to all our children. Congratulations to all the participants that have come here as we celebrate this great diversity. Maya magithiaga na mbere kirabu kia Equal Spider FC kiarumiria Aziz ya bao 3-5 kuhetukira mikojo ya penalty na kuiyukia ũhotani wa gikombe gia Sport Pesa kiharuni gia Kinoru County ni ya Meru. It's a way of us reaching out to those people wenye wako grassroots level, wale watu wa chini kabisa. So watu wamekuwa wakikuja na malalamisho wakisema kwamba Sport Pesa PSC want you to guys to sponsor us, and so we came up with this initiative of where it's called Tujiamini. Exposure kama hii ina expose vijana wengi sana talanta zao. Hapa maybe hatuwezi kosa a few scouts wenye wataangalia vijana na maybe mmoja ama wawili wanaweza chukuliwa na waweze kwenda mbele. Ideni oreu timu ya Flori ya ile tore mekuruna gina mashindano mamithikiri. Iyo kitu hotani wa gerno ya madhako maya. Huko madhako mago chida na kuwabata ile mama gekinya mudhi ya Flori na wa Moroko. Flori wa Kenya. Ruru gamire na abai girigetero nige kikia Afrika. Na kurea utashukitia ikinya na fatahari uga kiruhani na madhako ma Olympic muna wa Paris Flori na wa Fraja. Na mifago ya kuruguria mashindano ma gofu ya oro mwaka mahuri fiashara guku Florine ni kijokete ikinya rinene. Ray Yosef na uria ni afitha 1on.com anirire macio thutha wa kurika kwa mashindano ma gofu mahuri fiashara thiini wa kiharo kia gofu kia Windsor mucii munene wa Nairobi. And I'm coming here to the golf club, but you know what, I'm also going to the hood too. We'll be going to every single neighborhood in Kenya where there are youth that want to make things happen. This also comprises of young people who are trying to go beyond the borders. So if we don't support entrepreneurs, who are we expecting to trade ACFTA? Ha dunia madha madha kwa GTN TV riakwa neritondo katondo el capitano mu nanu au amakomi